Assalamu alaikum, karibuni Wakati Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika vyakula tofauti tofauti kama viazi vya karai, katlesi, bajia za dengu, sambusa. Kwa hiyo video ya kwanza ni viazi vya karai vya masala kati. Hapo niko na viazi nilivyovichemsha pamoja na chumvi kiasi kama hicho mnachoona. Kwa hiyo nitavikamulia ndimu. Nitavikamulia ndimu alafu niviregeshe tena motoni kwa muda mchache. Kwenye bakuli nitatia unga wa dengu kikombe kimoja, unga wa ngano kikombe kimoja, unga wa dengu kikombe kimoja na unga wa ngano kikombe kimoja, alafu nitatia na chumvi. Chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitakoroga vizuri. Nitie maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Hakikisha unga wako hauwi mzito sana kama wabajia na pia hauwi mwepesi sana. Kwa hiyo utaendelea kutia maji, nitaendelea kutia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaofaa, unaohitajika. Kisha nitatia rangi. Mpaka uwe kama hivyo mnavyoona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo hapo niko na masala na chumvi, nitakamulia na ndimu. Unaweza ukatumia ndimu au hata limau. Kwa hiyo nitakamulia ndimu na hakikisha haiwi nyepesi. Kwa sababu ikiwa nyepesi itakuwa shida kupaka kwenye viazi. Kwa hivyo hakikisha inakuwa nzito ili iwe rahisi kupaka kwenye viazi na iingie vizuri kwenye viazi. Alafu nitapaka viazi vyangu kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo nitaanza kukanga viazi vyangu kwenye mafuta ambayo kwamba yameshika moto. Nitatia viazi kwenye unga alafu nitie kwenye mafuta kama hivyo. Na vikishakuwa tayari nitavitoa kwenye moto. Kwa sababu tulikuwa tumevichemsha, kwa hiyo havitachukua muda mrefu kwenye mafuta. Kwa sababu vimeiva wakati tukivichemsha, kwa hiyo havitachukua muda mrefu. Tutavitoa kwenye mafuta. Na viazi vyetu viko tayari. Unaweza ukaandaa viazi hivi kwa ukwaju, pilipili ya ndimu. Video ya pili ni bajia za dengu. Kwa hiyo mahitaji ya mapishi haya ni unga wa dengu vikombe viwili, viazi takriban viwili hivi vilivyokatwa katwa into cubes kama hivyo, yani vidogo vidogo, chumvi kiasi, baking powder kijiko kimoja kidogo, kijiko cha chai, kitunguu maji kimoja kilichokatwa ndogo ndogo kama hivyo, dania moja, pilipili boga, majani ya nimrod na kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani, 1 tablespoon kilichosagwa kama hivyo. Kwa hiyo kwenye unga wa dengu weka chumvi, weka pilipili boga, haya majani ambayo kwamba sio lazima, weka dania, weka kitunguu maji na kitunguu thomu na pia baking powder. Na pia unaweza ukatia na mafuta ya uto. Yanasaidia bajia kuwa laini zaidi. Ukatia mafuta uto ndani ya huu unga ukachanganya. Na pia viazi, pia weka viazi na baking powder, alafu changanya vizuri huku ukiendelea kutia maji. Weka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya na hakikisha unga wako unaufanya mzito. Alafu wakati wa kuchoma ndio utaongeza maji. Utaongeza maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchoma.
Na kama una haraka basi unaweza kufanya unga wako mwepesi ukachoma moja kwa moja bila kusubiri. Lakini kama una muda basi utaufanya unga wako mzito. Utaufanya mzito, alafu uache kwa takriban dakika 5, alafu wakati wa kuchoma ndio utaufungua. Kwa hiyo ufanye mzito kama hivi. Alafu wakati wa kuchoma unaweza ukaongeza maji ukawa mwepesi kama hivyo sasa. Na pia unaweza ukaongeza maji kidogo kidogo kiasi cha zile ambazo unachoma wakati huo, lakini kama zote zinaweza kuingia kwenye karai moja, basi unaweza ukaongeza maji, yani ukaufungua wote. Ukaongeza maji alafu ukaanza kuchoma. Kisha zichome bajia zako. Zigeuze ili zishike rangi nzuri. Na baada ya kuwa na rangi nzuri, zitoe kwenye karai na bajia zako ziko tayari. Unaweza ukaandaa kwa chatini au pilipili yoyote ambayo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Asanteni sana na kwaherini. Video ya 3 ni bajia za dengu za mayai. Kwa hiyo niko na mayai 5 ambayo kwamba nimeyakata kama hivyo mnavyoona. Unga wa dengu, kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja, kitunguu thomu, chumvi kiasi, baking powder, majani ya nimrod. Ambapo kwamba kitunguu maji na pilipili boga nimezikata ndogo ndogo kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo nitatia unga wa dengu kwenye bakuli. Nitatia unga wa dengu. Baking powder, chumvi, alafu nitatia na mahitaji mengine yaliyobaki. Kisha nitakoroga unga vizuri, nitatia maji niendelee kukoroga. Tahadhari sana usitie maji mingi, unga wako ukawa mwepesi. Hakikisha unga wako unakuwa mzito kuliko ule wa kuchomea viazi. Kwa hiyo nitatia maji kidogo kidogo mpaka nipate uzito unaohitajika. Na unga ukishakuwa tayari nitabandika mafuta motoni, alafu nianze kuchoma bajia zangu. Nitachukua yale mayai nitie kwenye unga, alafu nitie kwenye mafuta. Na hakikisha moto si mkubwa sana unapopika ili bajia zako zisishike rangi wakati hazijaiva ndani. Kwa hiyo zipike kwa moto wa kiasi ili zishike rangi nzuri. Na baada hapo bajia zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatkitchen, na pia msisahau kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya, na pia mkiwa na maswali au mnahitaji maelezo. Mapishi mengine ni mapishi ya sambusa za nyama. Kwa hiyo mahitaji ni mdalasini kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, jira au bizari nyembamba kijiko kimoja kidogo, dania ya unga kijiko kimoja kidogo, na curry powder kijiko kimoja kikubwa 1 tablespoon, na ndimu ya unga kiasi, lakini ukipata ndimu au limau ya kawaida ni vizuri zaidi. Alafu kuna kima nusu ambayo kwamba utaichemsha na chumvi, kitunguu thomu kijiko kimoja kikubwa 1 tablespoon, vitunguu maji vilivyokatwa vidogo vidogo takriban 5, pilipili boga na dania zilizokatwa ndogo ndogo.
Kwa hiyo kwenye ile kima iliyochemshwa utaweka kitunguu thomu, alafu upike kwa takriban dakika moja hivi. Lakini ni vizuri zaidi hii kima ukichemshia na chumvi na kitunguu thomu kabisa, lakini pia vile haina neno. Alafu utaweka spices, usipike kwa sekunde kadhaa, spices pamoja na ile ndimu. Lakini spices usizipike sana, sije zikapoteza harufu yake. Kwa hiyo utazipika tu kwa sekunde kadhaa. Kisha kwenye kima weka pilipili boga, dania na kitunguu maji, na hakikisha unazikata ndogo ndogo. Kitunguu maji na pilipili boga na pia dania unazikata ndogo ndogo ili zichanganyike vizuri na nyama. Kwa hiyo utachanganya vizuri, uhakikishe zimechanganyika vizuri na hiyo kima, nyama ya kusaga. Kisha funga manda, uweke nyama ndani. Na hizi manda au kaki unaweza ukatumia za tayari, ama pia unaweza ukatengeneza zako mwenyewe nyumbani. Alafu funga vizuri, upake huo unga, na huo ni unga na maji ambao kwamba umechanganywa vizuri, ndo ukamake hiyo paste, ukatengeneza hiyo paste. Na hakikisha huo unga wako haufanyi mzito sana, wala pia haufanyi laini mwepesi sana, unaufanya tu wa kiasi. Kwa hiyo utaendelea kufunga sambusa zote mpaka nyama iishe. Kwa hiyo sambusa ziko tayari kuchomwa. Utabandika mafuta motoni, na mafuta yakishashika moto utaanza kuzikanga sambusa, na hakikisha mafuta hayashiki moto sana, kwa sababu mafuta yakishika moto sana, ukiweka sambusa zitafanya pele juu. Kwa hiyo zipike tu kwa mafuta ambayo hayajashika moto sana. Na zikishashika rangi nzuri kama hiyo, unaweza ukazitoa kwenye mafuta. Na baada ya hapo sambusa ziko tayari. Na mapishi mengine ni mapishi ya katlesi za kuku. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu ambaye kwamba nimemchemsha pamoja na chumvi na kitunguu thomu, kisha nikamtoanisha akawa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha nitatia pilipili manga, mdalasini, dania ya unga, limau
lakini unaweza ukatumia ndimu kama huna limau. Kisha nitaiweka tena motoni kwa sekunde kadhaa. Alafu nitatia carrot, kitunguu maji. Carrot nimezigrate kama hivyo mnavyoona. Alafu nitatia kitunguu maji, pilipili boga ambazo kwamba nimezikata ndogo ndogo kama hivyo, dania. Kisha nitakoroga vizuri. Ukipenda kitunguu maji na pilipili boga unaweza ukazipika kando, ukazipika tu kwa muda mchache, alafu ndo ukazichanganya hapa. Lakini pia unaweza ukafanya tu kama hivi nilivyofanya mimi. Sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Kwa hiyo hapo niko na viazi vyangu ambavyo kwamba nilivichemsha pamoja na chumvi, kisha nikavitia limau. Nikaviponda nikavitia na limau. Kwa hiyo sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Utazifunga vizuri kwa makini, shape ya round kama hivyo, size unayotaka mwenyewe. Na hakikisha unafunga vizuri, mahali kwingine kusiwe kwembamba zikapasuka karaini. Hivyo. Unaweza kama nilivyotangulia kusema ukafanya shape yote kwa. Kwa hiyo ndo kama hivyo ziko tayari. Hapo niko na yai yangu moja ambalo kwamba nimelipiga pamoja na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuchovya. Kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishapata moto nitaanza kuzichoma katlesi zangu ambazo kwamba nilizichovya kwenye yai. Na hakikisha mafuta karaini unatia mengi kiasi cha kwamba yatafinika zile katlesi wakati wa kuzichoma, kwa sababu ukitia mafuta kidogo kiasi cha kwamba katlesi zitakuwa zinaonekana juu, yani mafuta hayakufinika vizuri, katlesi huenda zikapasuka. Kwa hiyo kwa mafuta ya kukaangia katlesi hakikisha unatia mingi mpaka yafinike katlesi ziingie ndani zizame. Kwa hiyo upande mmoja ukisha geuka rangi, nitageuza na upande wa pili. Na hakikisha unazigeuza kwa tahadhari ili zisipasuke. Kisha baada hapo nitazitoa katlesi zangu kwenye karai, nizitie kwenye hiko kidude cha tundu ili katlesi zitoke mafuta. Na baada hapo katlesi zetu ziko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana.